mkoani Mwanza siku ya tarehe 28 hadi tarehe 30 mwezi huu. Kutakuwa na shughuli kubwa kabisa au maadhimisho ya siku ya kupinga madawa ya kulevya duniani. Kwa hiyo kitaifa yatafanyika mkoani Mwanza. Kwa hiyo ndugu wanahabari, maadhimisho ya siku ya taifa ya kupiga vita dawa za kulevya hufanyika mwezi Juni ya kila mwaka. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa mwezi Juni mwaka huu, kuanzia tarehe 28 hadi tarehe 30, maadhimisho hayo yatafanyika kitaifa katika mkoa wetu wa Mwanza, na matarajio yetu ni kwamba maadhimisho haya yatafanyika katika uwanja wa Nyamagana kuanzia saa 2 asubuhi. Siku ya tarehe 30 itakuwa ni kilele, lakini siku ya tarehe 28 basi saa 4 kutakuwa na ufunguzi wa maadhimisho haya. Kwa hiyo kauli mbiu ya mwaka huu ya shughuli yetu hii ni wekeza kwenye kinga na tiba dhidi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo wekeza kwenye kinga na tiba dhidi ya dawa za kulevya ndiyo kauli mbiu yetu ambayo tutakwenda nayo katika maadhimisho ya mwaka huu ya kupinga vitendo vya matumizi ya madawa ya kulevya. Sasa malengo ya maadhimisho ya siku hii ya kitaifa ni mengi, lakini niseme machache. Kwa nini tunaadhimisha siku hii ya kupinga, siku ambayo tunaitumia kupinga madawa ya kulevya, matumizi ya madawa ya kulevya? Kwanza ni kutoa fursa kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla kuweza kupata elimu mbalimbali kuhusiana na athari za madawa ya kulevya. Mtoto akitumia madawa ya kulevya, kwanza kisaikolojia anakuwa anaathirika, kiakili anakuwa anaathirika, kimwili pia. Lakini pia mtu wa namna hiyo ambaye ameathirika kisaikolojia, kiakili, kimwili, hawezi kushiriki katika maendeleo ya taifa lake, lakini hata yeye mwenyewe binafsi, lakini atatumia fedha nyingi pia kujitibu. Kwa hivyo uchumi wake binafsi na uchumi wa taifa utaathirika kutokana na athari hizo ambazo nimezieleza hapo juu. Lakini jambo jingine, kwa nini tunaadhimisha maadhimisho haya? Hii pia ni katika kutambua jitihada zinazoendelea nchini katika udhibiti wa madawa ya kulevya. Kwa sababu Watanzania ni lazima wajue serikali yao inafanya jitihada gani katika kuhakikisha kwamba hakuendelei kuwa na madawa ya kulevya nchini. Sasa kupitia maadhimisho haya kati ya tarehe 28 hadi tarehe 30 kilele, Watanzania hususan wa mkoa wa Mwanza na maeneo mengine watapata fursa ya kupita katika viwanja hivyo, watapata elimu mbalimbali, kutakuwa na mabanda mbalimbali yanayotoa elimu, lakini pia wataona jitihada ambazo zinafanyika. Kutakuwa na shughuli nyingi nyinginezo kabisa. Kwa hiyo watumie fursa hiyo kati ya tarehe 28 hadi 30 kutembelea viwanja vile vya Nyamagana. Uzinduzi wa maadhimisho haya kama nilivyosema utafanyika tarehe 28. Tarehe 28. Nadhani ni leo, sio? Leo. Usije watu wakafikiri tarehe 28 ni mbali. Itafanyika leo kuanzia saa 4. Wananchi wao wameshafika katika uwanja wa Nyamagana, basi waweze kupata hotuba ya uzinduzi itakayotolewa na mkuu wa mkoa wa Mwanza. Sasa tarehe 28 baada ya uzinduzi kuna activities mbalimbali ikiwemo na uzinduzi, kutembelea mabanda, elimu inaendelea kutolewa kwa wananchi ambao watafika katika uwanja wa Nyamagana. Lakini siku ya tarehe 29 kutakuwa na kongamano la kitaifa juu ya tatizo la dawa za kulevya. Na kongamano hili litafanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Tunawakaribisha wadau waje kuanzia saa 3 asubuhi kwa ajili ya kongamano la kitaifa juu ya dawa za kulevya. Kwa hiyo wakifika katika kongamano hilo wataona mambo mengi sana. Kutakuwa na filamu mbalimbali zinazoonyesha mambo ya namna hii yanavyoendelea na namna serikali inavyokabiliana na dawa za kulevya.
Siku ya tarehe 30 ndio itakuwa ni kilele cha shughuli hii, kuanzia mapema saa 2 katika kilele cha maadhimisho ya siku hii.